Sisitiza Kristi maana ndio ulinikuza. Na wengi wanalifahamu hilo. Huyu hapa ni rafiki yangu, ni mpenzi wangu, ni mke wangu. Mimi nina miji miwili lakini nina mke mmoja. Niko Simiyu Bariadi, niko idara ya TANROADS. Nimeshindwa kuambia na mimi kahawa kwa sababu ya ofisi. Kwa hiyo nina kambi pale. Karibuni sana Simiyu Bariadi, lakini karibuni nyumbani Kahama. Amina. Bariadi ni kambi, mji uko Kahama. Amina. Karibuni sana. Amina. Barikiwe. Sasa naomba nifanye mabadiliko. Shemashi nisogeze huyu mchumba wangu wa zamani hapa. Ili wewe na kuona mambo yakitaka kuandika majina tunatumia na zile lugha za ishara. Iona ni ikimwangalia tu hivi na kuona jua ananiambia nini sasa. Sasa wengine wakiona hivyo kwa sababu wao wakiona waume zao wanaona kama ni miti. Sasa mwenye umeanza kusema hawa nao chimbo bwana. Amen. Na hapo ni mfalme lazima ajivunie. Na maneno ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi kuwa hapa. Na mimi ni mtoto wa hapa. Wakitenga shamalio kutoka Igoma walivyolazimishwa ina kaka Devi ukatengwa huko. Baadaye shule na nina siku tukasafiri. Tukaoewa lakini tunarudi sasa. Tunakumbuka nyumbani. Ndio mapigano yuko. Simama baba. Yaani ukiniona na kufanana hivi hawa ndio wazee walinitengeneza. Mpeni amina. Na mama mapigano. Ngemlisha matango kweli kweli ingekuwa hivi. Jamani wapungeni mikono. Na kaka Deli simama. Mama Darama, mama Sina, wengine ni siku wataje wajisikie kama mpunga. Kinaangaliwa. Mage simama basi. Na mshere. Huyu ndiye ananifanya hata leo nimeshiba. Barikiwa, ayubu barikiwa, ndo kwangu. Sasa, ninarudi nyumbani. Sawa sawa, Wala mbosu kuwataja simuone tu nikabaraka pia. Sita hiyo kuwataja wote. Sasa Chisumu atanuna, simama basi na wewe. Yuko. Sipa kutaja, nasema mama Chisumu mpunde. Hai. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo. Sifa na utukufu vimrudie Mungu. Ninafurahi kurudi hapa na ninafurahi kusimama leo kutumika tu kama mfereji na Mungu mwenyewe akinena. Nimetajwa kuonyesha kwamba ninazo idara kama nne hivyo. Na katika somo la leo tutajaribu kugusa pote pote tumtafakari Bwana. Kwa hiyo ukiona tumegusa au nikiona kuswa, usiseme ni mama Gaitira ni Mungu amefanyaje? Amesema na mimi asubuhi ya leo. Mimi naitwa Bahati Gaitira na mume wangu nimemuona, tunao watoto sita, msichana mmoja na wavulana watano. Kiona najipendekeza kwako ujue natafuta usaidizi. So kwa wale ambao wana watoto wengi wa kike Bwana asifiwe. Watoto wetu wanawasalimia sana. Lakini ofisi ya NGBF wanawasalimia. Nilikuwa sehemu mbalimbali huko lakini mwisho wa siku nimeomba ofisi kuambia nitasali mahali hapa. Basi mpina huko. Ametoka. Basi tuwabarikiwe. Maana amenipokea vizuri. Mama ubarikiwe sana. Mimi ni mwalimu by profession. Mwalimu sana. Kwa hiyo maana wakati mwingine nauliza maswali kwenye ubiri usishangilie naye. Lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya lishe. Kwa hiyo nikikwambia leo tunajifunza kupika vizuri, sema hata nako hiyo kanajua. Sasa wewe unajua yote. Kwa tunajifunza siku kwa siku. Alafu pia ni mtaalamu wa mambo ya viwanda vidogo na vikubwa. Na siku nyingine tutajifunza hapa kina mama. Kila mama awe na kiwanda. Ninapenda watoto na hayo
mambo pia nimeyasomea na saikolojia. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nampenda Mungu, napenda kuimba hii sauti imekwama kwa sababu tu tumehubiri sana kwenye makambi na maseme. Kwa hiyo ninawafurahia wahubiri wa kwanza wanakwaya. Hebu funga mikono. Hawa kwanza ili huo wimbo ulikuwa unatosha. Shida ni moja. Tunaimba tusichokijua. Kianza mechi na kwanza tu kujiuliza, Mungu kwanza. Mingine baadaye unatafakari. Maana ni nini? Haya waishi wale ndugu zangu. Wanakuwa hebu nyenyweni Biblia sasa. Ni kama kawimbo kana maana au unatufanyia na unafiki. Bora bali ya kwako mzaiwa. Na huku wengine wameanza kunyoosha simu. Mimi simu sielewi kama ni Biblia. Simu ni usalii. Kitabu cha wimbo. Yaani na wakagua ubingwa wenzao. Maana pia pana kazi ya kaka wimbo. Vinazidi kupungua. Kaniwa. Sasa wewe hali yako ndio ngumu. Maana wapiga kinanda ndio kabisa wamezumaleka maswala haya. Kwenye haya. Haya, lesson. Noti kubwa ya kuandikia ubiri. Nasema si wenyewe ndio waubiri bwana. Iko wapi? Achaji. Vitabu vya wanabii walionami nyumbani. Wanakwaya wenyewe wanatakiwa wawe waubiri wa kwanza. Kuwa na vitu vyote. Licha ya kwamba huwa mnaongoza kwa kugomea michango. Napenda michango ya holela ya jumla. Harusi wa jumla. 50,000 watu 50,000 bukubuku. Misiba hivyo hivyo. Lakini sai. Makambi hivyo hivyo. Sio hapa. Bora. Zaka na sadaka wanasubiri miezi ya 10-11 waonekane katika jicho. Nasema wanakwaya wote duniani ila sio wa. Sio wa. Sio. Na wanachechi 1,000 kila wiki 150 500. Yuko waigo shindwa kwa jina la Yesu. Wanakwaya anatakiwa kusimama hapa, anaanza kusema hilo dirisha niliweka mimi. Sahani ya chooni niliweka mimi. Usijue nini. Kwa hivyo vigae hapa unasema Mungu kwanza, unagoma. Ndio tukusifia. Uza dirisha hamwa. Kiti hamwa. Unaona sasa mama sina hiyo. Mbarikiwe sana nimeimba wimbo ambao naupenda, alafu hiyo wimbo huo wimbo ni hubiri. Acha baba, si umesikia vizuri? Eh? Na baba akishasema nasikia vizuri, unajua mimi nitahubiri vizuri. Amen. Kwa hiyo leo nimejitengenezea siku vizuri. Nina matumaini. Hata nyakati zingine. Sasa. Mungu awabariki. Mashemashi, Mungu awabariki kwa huduma hii. Somo letu linasema tumeitwa kwa neema tutumike kwa ubora. Mwambie niko kwenye idara ya huduma za wanawake. Kaya na familia. Huo ndio moto wetu. Tumeitwa kwa neema tutumike kwa nini? Kwa ubora. Huo wimbo tu wenyewe, wimbo peke yake. Unatakiwa kabla hujafanya kitu chochote, anga na nani? Sasa ndio uko ujiangalie. Nilipova nianza hicho kilemba chako kinafanana anza na Mungu au kinasema tazama naja upesi. Unakiangalia ninapokula ninaanza na Mungu nilipova ndio mpaka suruali mtaka kufua unaanza chali wa kuvute hiyo. Umeanza na Mungu hiyo amkuona. Hakika si nimekwambia bwana tutakuja kusumbua kufundisha hata vilemba. Kuna vilemba vinatisha vya hatari. Vinasema leo hatujalala. Yaani kilemba kinasema kinaitwa leo hatujalala. Kimefungwa hivi. Mbele kinaonyesha kama bomu. Yoyo mama. Usiku wale ilikuwa nzuri. Ameleta hadi kanisani na kuonyesha kwa kuna tukitenge kuna naonyesha ulikuwa na vita. Wewe kabla hujafanya kitu chochote unaanza na nani? Kama somo nilivyosema,
Mungu atubariki sana. Tuombe. Mungu wetu na baba yetu, wakati umefika unene nasi sasa, maana tuko tayari kukusikia ili utufanye tuwe kama unavyotaka tuwe, kwa jina la Yesu, amena. Ni bidhaa adimu sana inayotafutwa saa hizi, mwanamke bora. Mithali 31 fungu la 10 na kuendelea, hilo ni ubiri tosha ambalo wanawake wote duniani tungelitumia, tungekuwa bora, tungekuwa tunaitwa bora. Na hapo ndipo namkuta bora mama na mama bora. Sasa baada ya somo hili utajua mimi ni bora mama. Kwamba mimi ni mama bora au mimi si mama nini bora. Hatuwezi kukamilika kiigo kwa sababu dhambi iko, lakini inatusaidia basi, maarifa haya yanatufanya tujisaidie kujichunguza ili tubadilike. Tumekuwa na fungu letu la Mithali 1 fungu la 7, nasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Bali kina nani? Bali kina nani? Na watu gani? Bali wapumbavu hufanya nini? Udharau hekima na nini? Katika idara ya huduma za wanawake tunao malengo manne. Lengo la kwanza, kiongozi wa huduma za wanawake anapaswa kuwa na sensa ya wanawake wote kanisani na kuhakikisha kila mama anamcha ndio nawauliza. Ikiwa mama hana adabu, anaitwaje kwa Biblia? Mama. Na idara ya huduma za wanawake siku nyingine nakaa na familia. Kwa hiyo mimi mama, wakati ninapojiona nimekuwa mpumbavu, inabidi nikimbilie kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mara ya kwanza, kama kuna idara muhimu kanisani, idara ya huduma za wanawake ni kama idara zingine, shule Sabato na nini? Zilivyo ni mfumo tu wa kumfanya mama huyu afanye kazi kwa ubora kuifikia jamii ndani na nje ya kanisa. Ukiona ndani ya kanisa, kanisa lina waombaji wengi, shida iko wapi? Mkuu wa huduma za wanawake anapaswa kufanya hilo, kuhakikisha kila ndani ya kanisa idara zote zinaombewa na waombaji wakuu wanawake. Haleluya. Na ikiwa idara hii itatumiwa vizuri, itafanya vyema. Kwa nini? Maana idara ya huduma za wanawake inafanya kazi na watu wafuatao au na vitengo vifuatavyo. Mtu wa utangaji shule Sabato yuko chini ya idara ya huduma za wanawake, yani wanafanya naye. Alafu inafanya pamoja na Dorcas Chama na Amo. Kwa hiyo Amo na Dorcas huwa wanafanya kazi na mkuu wa idara ya nani? Ya huduma za wanawake. Akienda kutana huko anapata kuna mhitaji. Akimpata mhitaji katika shule Sabato, anamwambia mama huyo, kuna mhitaji pale sokoni. Wanaondoka pamoja, anaenda kumwangalia huyo ni mtangazaji. Yaani anahusika, anahusishwa katika shule ya Sabato kwa kupelekea masomo. Na sasa hawezi kuja shule ya Sabato, hawezi kuhudhuria shuleni. Inabidi mtangazaji na mkuu wa huduma za wanawake waende kwa yule. Wakimpata yule mama, anakuta nyumba imebomoka, hana chakula. Huyu mama anakuja, anamuita Amo na Dorcas, anawaambia Amo, kuna mama anaitwa Esther, nyumba yake imebomoka. Huyu mama ni mtandaaji kutoka shule Sabato, na wewe mama wa Dorcas, huyu mama Esther hana nguo, hana chakula. Naona wanavyoenda, wanaenda vizuri. Wanawaita wanaume wote na vijana wote, wanasema wanaume wote tushange hela,
wakichanga hela wanawaambia vijana kanisani, nendeni mkajenge. Vijana, idara ya vijana inaenda kwa nini? Kujenga. Alafu Doritas wanachanga nguo na chakula. Wanawake wote kanisani wako chini ya idara ya huduma za wanawake, wakiwa ndani ya kanisa wanaitwa wanawake wa kanisa. Wakina wangu tu, kwa tamko la mkuu wa shule Sabato utandaji, wote wanabadilika jina, wanaitwa Doritas. Lakini kanisa ambalo mama
anajitambua mama mcha Mungu, lazima maombi tena ya ratiba inajulikana. Asubuhi tunaomba saa 12 kamili, jioni tunaomba saa 1, na saa 1 tunaanza na ibada ya watoto nusu saa, na baadaye tunaenda ibada ya wakubwa. Masomo yamepangwa, watoto wanaambiwa kuwa mwenyekiti. Watoto wanajua mwenyekiti ni nani, mtu anasoma ni nani. Shule Sabato itakuwepo nyumbani, itaamua kuwa na siku moja ambapo mnaitana majina. Mama huyo sasa ndio mkuu wa shule Sabato, ana kale cha daftari kaleka majina, naita kwa ndugu Mayala, mimi ndo Mayala naleho, nani naleho, baba naye analehoi. Sasa hapa ndio utaona kwamba kanisa la nyumbani liko hai au limefanyaje, limekufa. Ikiwa uko nyumbani unauliza najua nitauliza, inakuwa mfumo, anakuwa mshuhudiaji. Hivi tukija kanisani, mkurugenzi wa shule Sabato utapata shida, utapata washuhudiaji, utapata wasomaji wa lesoni. Lakini wengine sasa hatusomi lesoni, hasa mama, kazi kupika tu asubuhi, ukiwanusa asubuhi asubuhi wananusia viungo vya pilau, lakini fungu ya kukariri hawaijui. Mnabisha niulize sahihi au ni wastani? Lakini waulize pilau yako leo umeweka nini? Chini bwana. Chini. Lengo la pili. Lengo la pili ni kumfanya kila mwanamke mkuu, mama, kumfanya kila mama awe na afya bora. Awe na nini? Wakorintho wa kwanza 6:19-20. Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza 6:19-20 nasema kuwa na afya. Mama awe na afya. Hiyo ni lengo la pili la idara. Inasema kama mjue kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi fanyeni nini? Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Akina mama tumeitwa, na kina baba pia, lakini itakuwa nagusa sana kina mama. Au haujui au sijui, mwili wangu ni hekalu la nani? Ambaye anaishi ndani niliyenunuliwa kwa thamani. Na hivyo basi nage inapaswa tumtukuze Mungu katika miili yetu. Leo tunafanya mawapisho na maagano ya Mungu. Mama bora anajua namna ya kuwa na afya nzuri, anajua namna ya kumlisha baba, anajua namna ya kupikia chakula kwa mtoto wake ajaenda shule. Mama lazima awe na afya bora, na hii afya inaanza ndani na nje. Kuvaa ni afya, kula ni afya, kuongea ni afya. Wewe bali sikiliza, kila kitu ni nini? Ni afya. Lakini unaweza kushangaa wakina baba wanaenda kazini bila kula, maana mama hasomi misali na hili tena lengo halijui. Habari njema kwa kina baba leo, mtasikia neno linamwambia mke mwema ni yule anayeamka asubuhi na kumwandalia mume wake chakula. Haleluya! Acha tabia za ninasema mitindo ya kidunia, unaenda na mitindo ya kidunia. Hatutegemei mama mjasiriamali wa Kikristo, mume wake anakunywa chai na maandazi ya Azam. Yaani unaishi na maisha yanaitwa kama kawaida, yaani chai, maandazi dukani. Shinda kwa jina la Yesu. Mke wewe anaamka na mwanaume ni mfalme. Kuna mama anamuuliza eti hivi mume wako anaitwa nani? Asante. Shinda kwa jina la Yesu. Wanaume wanashangaa hapiki chakula, hapiki ngapi? Yaani ugali wa mwanaume
ile nyamba watu kule kwa mama ntiri, kwa mama ntiri ni mzuri ndani mwake anapiga yungeli yenyewe na sura ya sasa manager upesi anakufuka na watu anakuja anajiweka tena anapita nao mbele yake tena weka hapo anakaa hapo eti amenuna amenuna nini eti anapewa sare eti kuna kwaya eti anataka sare shika bwana wewe ungeli unapiga unatengenezwa vizuri unavutia hata baba kiona anatamani unamwagia yungeli yenyewe na macho baba mshondo maana baba wengi mapolani makubwa robo kila anakata matonge manne anaenda ya mashimo kombe kubwa linapigwa shimo linazama kwenye mchuzi ananiko ukiona hapa panatetemeka kwa baba uje matonge makubwa sikia baba mfano shindo ya mama tunaanza kwa ugali vizuri baba tukaona kaonekana kana maana halafu ukimaliza kuweka unakata kisirano chako fanye na maana ujaona ugali kauona labda anajua unaenda sehemu sasa afanyaje? Na yeye haijalishi ni mchungaji wala ni nani. Unaweza kuona kabisa baba wengi hawana matumaini. Makifa makaburi yanaandikwa amekufa, amenyongwa na mke wake. Mama wewe kwa nini usijifunze kupika? Hii ndio ile ya mama. Fundisha na ugali. Watoto waje kupika wanawake waje kupika ni ugali ukilishika tu vile bwana na kufunza. Nimekudharau ni ugali. Wanasomeka pio box kuzini. Hali zao za afya ni mbaya. Maana wanawaza school fees, sijua wanawaza nini. Baba mwenyewe afya yake anje nao mbovu, hata anavovaa, akivali koti, mama ajitambui. Afya ni pamoja na baba kujua namna anavovaa. Akivali ukimuona, hata kama kaunda suti na ushirikiano, koti liwe na ushirikiano. Hasa baba anavaa koti akitembea, lining inasema tazama naja kupesi. Imetokeza nje. Baba hatu haelewi anaenda tu. Mama anyoshi nguo. Baba amevaa koti la pinki, suruali ya kijani, shati la blue, socks nyeusi, shingo baba.
kunifurahisha sana. Hata tabasamu kiwa nje unatabasamu, lakini ukikutana na mama yako kama unasikia uchungu. Afya. Akina baba, hebu angalia. Neno limetuambia kwamba tumtukuze Mungu katika nini? Mili yetu. Baba, sisi akina mama tunaongoza haya, tubadilike. Baba aitwi aambiwe jione. Kuna mama wengine tunaambia umezetu jione. Wapo wapo. Lakini sio waumwe. Sio waumwe. Kuna wamama waumwe wakinuna, kiuno kinakuwa hapa, mdomo uko sosoka. Chimba. Eto umenuna. Kuna mununia wanaume faida gani? Kuna mununia wanaume kama anabadilisha walking style. Baba viungo vinashindwa kushirikiana. Shindwa wewe. Sikia, ni taratibu tu na ziko kawaida, ni kwamba sisi tumeitwa kutii. Na wenyewe kupenda, upendo unakuja automatic. Ukitii unakuja kama Mungu amekupitia maikika yako, ni jaribu lako, kuna siku litaisha. Wewe atii. Baada wewe tangaze, ukinuna unajisumbua. Akitoka hapo akienda kijiweni, maneno yote amecheka na supu anakunywa. Na baki wewe umenuna unakufa peke yako. Acha. Akina mama. Haya, afya hii, kila mama awe na afya. Hebu angalia huko ndani kanisani, afya ya mavazi. Kuna makanisa mengine, sijui na hili, lakini huko nadhani huko mwanzo hiki na baba wapigano walishughulika. Mama anavaa uchi. Hili kanisa ni la Mungu, hili ndio tangazo, sikia. Hili kanisa sio la mtu. Sio la kumezi, sio la mchungaji. Kwa nini? Ni shule sabato wakaguliwe. Wanapokuja kwenye kikweta, wakaguliwe. Sasa kanisa ni kwa. Kuna watu wanakuja wamevaa kasuka. Yaani hata kuganda penyewe hatuingii na nguo za hivyo, si ndio? Bukene kuingii. Makanisa mengine, shule sabato mtu anakasiri blessi. Kamekatua umu. Na hiyo mishono yetu ile inaitwa shemeji nyonya. Mtu amevaa gauni refu, blouse imekatiwa huko, titi limepigwa jeki. Yaani amevaa nini? Blazer titi liko. Yaani mtu anatembea, shemasha anaona titi, na wanaume walio huko ni wanawake. Wanahisia kwa kuona tu. Unafanya baba watu wanaangaza macho mbele kama ile wameambiwa, tazama nyoka pale mtini. Chima bwana, muache baba abudu vizuri. Hadi wazee wa kanisa kama mtu kanaenda kama wako msalabani pa mwokozi
kiimani wamebana miguu, mambo yameharibika. Shindwa bwana. Ana akiangalia hivi anaona titi limebuna. Akiangalia hivi kitovu kiko nje. Akiangalia hivi pacha. Akiangalia hivi nguo ambayo inaonyesha tu Tabora Mwanza Nzega. Wewe hapa ni kanisani kwa vizuri. Kwa nini wanawake tunafanywa? Wala pengine watu hawafanyi hivyo. Roma itafanya ndio anafanya hivyo. Sisi tumeingia mapepo gani? Kwa hiyo kituuzie ndio tufanyeje? Na hata nikiongea usikukuta watu wamevaa shangazi nyoni. Wazee, mwana inama tu chini, mtainama mpaka lini? Pamoja na kunyonyesha kanisani, ani na umbile. Ni mawadi hizi. Mtu anakaa anyonyesha kanisani. Titi amenitoa, titi yenyewe refu hata ukirusha huku kutoka na dada. Mzee ananiona, kama itakaiona, shemasha ananiona. Eh, kamani ameniona wewe, nyonyesha nje. Kuna wengine afya ya kanisa nayo haijali. Watoto wanajiajia tu kanisani. Wanajiajia tu kanisani. Amebunda tu. Mtoto akilia kanisani mtoe nje. Ukamwambie wewe huko. Kaeleza kabisa. Akataki good katika tena. Katoe nje. Ape kifinyo kitakatifu cha malaika Gabrieli. Katajua kumbe hii sefu au tishida. Hakika kananyamaza. Maana Mungu amesema yuko ndani ya hekalu dunia ifanye nini? Tufanyia kliniki kanisani. Na mashamashi wapo tu wanaangalia. Hili ni kanisa la Mungu. Sasa, tunagusa machaki. Hili ni kanisa la Mungu na ni kazi yako mama ya huduma za wanawake kuhakikisha wanashirikiana na mashamashi. Kanisa la Mungu linabaki nini? Sawa sawa. Safi. Watu wamevaa hivi wanatumita ndio. Simtukusanyage mashamashi wakikaa wasitarabu wa Yesu wakuelekea sijui kanani ya hapi. Sijui wanaweka kamtandio hapa. Lakini huku mbele napo wao wanakuja natu. Mapaja yako wazi. Kama wale wamama ambao wajitambui. Waume zao wanaenda wanavaa nguo yote kumbe baba ana haraka na wao shule sabato. Huku katikati wizarani imechanya. Mzee kwa furaha zote anakuja kufika hapa. Wewe unajua amesoma Mungu anamaliza anapiga nne. Akipiga huko watu huko anaona Mungu. Anafikiri somo limeeleka kumbe Mungu wizara iko wazi. Hey! Mungu amesema tutumie miili yetu kwa nini? Kwa utukufu wake. Kuna kingine hapa. Si harusi na kesho siipo. Harusi si kuna watu wanaume na patron. Kazi yenu nini? Maharusi mengi yananajisi kanisa. Nimewaambia kanisa ni la Mungu. Sisi tukikua watu walikuwa wanahudumiwa nyumbani. Ni saluni, ukienda saluni kama unapenda, utarudi nyumbani. Wazee ambao hawezi kutembea, wanaomba na wewe, wanakubariki, wanakuambia mtoto nene. Siku hizi afya ya kiroho hakuna. Mama asomeki, baba asomeki, mtoto ndiye anaondoka anaenda saluni, akienda saluni anaenda kuharibiwa. Mtu ameoa, amemuona binti nzuri, akaoa, akatoa mahari, lakini binti analetwa kufika pale, amevaa kwanza alivyopambwa. Wanja wakubamia wezio ya paka hadi hapa. Wamu sabato wa siku ya harusi unaziyaga hapa hadi hapa. Wanja shima. Tulete mambo ya ajabu kanisani. Hili ni kanisa la Mungu alipasu kunajisiwa. Na haya yote ni mambo ya wanawake. Mama kagua mtoto wako. Na mashemashi fanya za mzako kwa ubora. Sawa sawa. Unakuta mdomo umepakwa rangi nyekundu, kapakwa mashigani au yuko anakuja kanisani. Amevaa shela ya shemeji nyonya, anakuja kumwambia pasta nyonya. Hebu si wa kanisa nyonya. Nikija ni shela la hivyo, patro ni kagwe, matro ni kagwe. Na watoto wa kiume siku hizi wana suruali za kisharobaya, hawavai hata socks, hawa na wifi. Hoja ni waache. Wasichana pale nje kama hamna sehemu kuna maji ya chumvi. Yeye mama mimi tafutemashi. Nenda ni Bariadi kuna maji ya chumvi. Mwana mstoe ya vidumu huku. Akija na maulembo yake, mwashe ni pale. Na mwashe akimaliza tena kupaka. Sasa ukimwambia shera hiyo akikataa, msiangaike. Ndani kuna mashati, kuna wale makubwa makubwa kama ya blaza ke.
wakabadilika. Waume zetu wakakuwa na afya nzuri, watapikiwa. Sasa kula imekuwa ajenda, kula imekuwa ajenda. Baba amekuwa na mama mkubwa, lakini baba akienda kama anarudi kagonda chimbo, wewe mama pikia huyo baba chakula. Wakina baba wengine hata wanashindwa kuvumilia, akiamka asubuhi ana njaa, usiku ni ugali kwa libichi, asubuhi ana cheki kama hajatoka na kaka chupa. Ili kaonje huko kuna nini? Akifungua tuuji kwa mtoto na yeye kitarausi. Anamimia kakikombe kwa kwanza kuni kumbona tumoni. Anaweka api, tumoni anamaliza na kakalo. Akiamka mama, sio bora. Uji, hamna. Wewe jani uji wapi? Nilipika mama, umeenda wapi? Labda baba kanywa. Anashika simu. Na wale ndugu zangu wanyantuzu awajita. Wanapopenda sifa wakipigiwaga tu wanaweka loud speaker hii watu wasikie. Basi ameweka loud speaker. Hello. Hani. Hello. Hani nini? Toki chani hapa. Bali nimekuna uji wa mtoto. Tarama na faraja. Amen. Akina baba wote. Kunyweni sana uji. Na ukiona unacheleweshwa pita na kachupa nenda hapo. Ana Biblia imesema mke mwema lazima mke apike nini? Chakula. Yesu maji huko. Akaniwa vipi unapata? Kila mtu anamsuru anajua anataka pia watu kushinda. Hawali vizuri, wanakula bila kula bila magengeni. Wanaitwa mtu mbaya. Wanaelewa macho kiruni. Jisho anaangaliwa limeandikwa tazama naje upenzi ameshuka kusema mpo au hampo. Baba ananywea anaishia kitumba. Mara tu kivita. Mara kivita. Akina baba ni wafalme. Wahudumiwa kifalme. Ukiwa na baba lazima uonekane ana afya. Chakula unachokula wewe na watoto sio anachokula baba. Baba anafanya kazi, anatakiwa ahudumiwe kitofauti. Kwanza tunafundisha sana haya mambo kwenye idara kwamba kuna vyakula vya kina baba na vya kina mama. Na sasa kina baba ndio awali, ndio maana hata kwa mambo ya uzazi na kwa shida, kina baba wale miogo mibichi, maini mabichi, wale ufuta hata ugali wake atao ufuta. Afya bora baba akitembea, kweli baba anaonekana ni baba. Sasa baba akienda kabla hajakuangalia tu sura ndio unajua baba. Lakini utamwona wasomeki ni baba, ni neutral, ni nini acha tusomeki. Chimbe bwana. Kitu gani? Wapo watu wamefurahi wakasema hata kama mama bora kama tusahau sisi tunaoweka dawa. Nani kawaambia na wasahau? Sisahau kati. Afya. Mwili pia yake. Wewe umeharibu mwili wako, unafikiria kwamba kujikoboa ni swala la kawaida itakugharimu. Ninaongea kama mtaalamu wa afya. Jikoboe. Lakini kurudisha ile hali. Mwanamke Mwadventista hapaswi kuonekana na muonekano huo. Kuna vitu viwili vinaitwa vishahidi mwaminifu. Ukijikoboa vyenyewe vile vishahidi mwaminifu hivi vinakuwa na vinabaki vyeusi vinasema hata wewe sio hivi na vifeki. Yaani unatukua tu kama feki. Baba yetu mtu wako tutakwambia ndio wewe ni feki au ndio original. Acha kujikoboa. Itakugharimu ni swala afya. Na swala unaanza kupungukiwa kumbukumbu, unapungukiwa mwisho hata kusoma neno la Mungu au usome. Watoto wanalisha bila nyanya chungu, alafu unaenda kuendelea kichwani na baadaye unakuwa chizi. Unajua ili somo lile tufundishe kabisa. Kadri unavyoweka dawa ndivyo kiwango cha uchizi kinaongezeka. Mama na mama anakuwa na raha chizi, hujui. Kila siku anaongeza vimaneno vya mtoto na mama akaenda, unajiuliza ni chizi. Ache. Mwambiane tupate. Afya nyingine ya ovya mjanja ya simu hii nimepata chizi. Simu. Tangazo wanawake wote, una kifua achana na simu ya mwanaume kuisoma. Tangazo kutoka idara ya huduma za wanawake. Kesi zimekuwa nyingi. Simu.
kizumareka akavimba hawezi kujua huyu ni baba Shija. Yupo tu. Mwanaume analetea chakula ukikaa napo unamwimbia imbia kama enzi za uchungu. Ukimwimbia imbia anafurahi. Na unakuwa unatembea tembea vizuri unatembea kana kwamba unaenda kunyongwa, yupo tu naenda. Ukimheshimu akila vizuri ukimtii. Yaani hawa ni wazuri mno. Unakaa tu mwizi mwizi, unamuuzi, unaanza kuongea uongo, unaiba mahindi, unanunua matisheti, ukiulizwa, "Oh, baraza la kanisa niliosha sana viti vizuri kabisa. Wamenipa zawadi kutoka baraza la kanisa." Shida wewe. Kila mwanamke lazima awe na afya njema. Lengo la tatu, awe mchapakazi. Kila mwanamke awe nani? Mchapakazi. Hapa sasa ndio penyewe. Watu wakiokota tu hela kidogo tu wakapeleka watoto boarding, eti wamekuwa matajiri. Mungu akasema amewapa bustani mailime na kufanyaje na kutunza. Kila mwanamke mwadventista lazima awe na bustani na shamba, ili ule chakula chako kizuri. Hata kama ulimi wewe, lakini utaweka watu watafanya nini? Watalima. Fundisheni watoto kufanya kazi. Kuna watu hapa watoto wanaambiwa hawajui hata kupika chai hata uji, eti walipata hela. Ujue unamharibu. Na wapi tumeongoza kutengeneza ma house girl kuwa wanawake bora kuliko watoto wetu? Shindwa. Fundisha watoto wako kazi, maana huko anaposoma atarudi kuishi kijijini, hataishi library. Kesho mtoto wako wewe una uwezo, ndio atampenda masikini na atamua aende kuishi kijijini. Haujamuua huyo, hajui hata kuwasha kuni. Fundisha watoto wako wafanye kazi, na wewe mama wafanye kazi au kama pema, usimtese house girl. Akina mama imeleka hiyo. Wamama wengi tufundishe watoto kufanya kazi, hata kufua hawawezi. Fundisha watoto kufanya nini? Kazi. Nunua takashamba kadogo, wafanye kazi, wa kiume na kike wafanye kazi kwa namna zao zote. Watu tumekaa na watoto, tena wa kiume hawa, mtu ana miaka 30 yuko nyumbani, anakula ugali wa shikamo. Mtu hapo nyumbani, mwambie anakupa kwa miezi 6 hapa na kulipia kodi. Kaka mwenyewe fundisha kufanya kazi. Mtoto anakaa nyumbani miaka 30, anakula ugali wa shikamo, asubuhi anaamka na tabasamu kubwa baada ya sija kanyimwa ugali. Fanya ni kazi. Ni wanawake wa kizazi cha katikati.
nikaidi hapo wazuri sana. Oh, wewe akaniwa. Oh, sijui nini? Wewe nani? Fanya kazi ulete hela zako na wewe. Usione. Acha kunyonga mtoto wa mwenzio. Kuta macho amebonyea ndani kama kisima. Kisa anawaza tu nikirudi nyumbani leo nanyongwa. Chimbo bwana. Baba natakiwa aingize na mama mwenini aingize. Uza mandazi lishe, uza juisi lishe, uza. Baba kiona hivyo elake na ibaki ya mabati. Na wewe ulipie chakula, ulipie hivi wanawake nisipowaambia nataka nani awaambie. Na kama mjui simtuite tuje tuwafundishe biashara. Maana wengine wanaweza kuwa hivyo ni kwa sababu hawajui wapi pa kupita. Lakini kama ukifundishwa pa kupita, utakuwa na wewe na pesa. Unaniangalia, unanichora, unaelewa. Fanya kazi. Fanya nini? Kazi. Bwana hata tufanye kazi tuwanusue waume zetu. Wengine wanaume huko wataenda mbinguni kwa sababu tu ya hasira. Wana mafaili ya hasira, yaani mafaili ya kunyonga kila siku ya t-shirt, ya sare ya kwaya. Ya kiatu, ya nini mtu mwenyewe na mgumu kubwa unamaliza sana visigino. Na hata hela hauna, baba tu ndo mnyonga. Hapa ni mwambie ni basi washindwe. Tunakuja tutawaambia. Ndani, ngoja ni waache maana muda umeisha waende hawa nyumbani. Na siku nyingine tutasema maana yako mengi ya kusema. Kuna mama ananichoda baadhi maka nako yani sijui amekata wapi. Nipo ni wapa. Nimekuja kwetu ni wapa. Na mzee mapigano ananilinda. Lengo la nne. Kila mama kuifikia jamii. Kila mama kwa nini? Kuifikia jamii. Na katika Biblia unaweza ukasema hizi maneno yake. Maneno yangu mimi. Sio maneno yangu. Paulo akiwa anazunguka katika kazi zake alisema asifanye kazi na nini? Aliwaambia kama sikapisha kuambia kila asifanye kazi na fanya nini? Asiri. Lakini tunapofikia jamii tunaifikiaje jamii? Tunapaswa kuifikia jamii. Hawa hiyo utasoma mwenyewe Wathesalonike wa 2:3, Wathesalonike wa 2:3 fungu la 10. Kwa kuwa hata wakati tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya basi asile nini? Chakula. Wale mama tunaokaa kula bure. Mungu amesema tusile nini? Bure. Tufanye nini? Kazi. Yakobo 1:27. Kuifikia jamii. Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii. Kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia. Kushika kwa kutegemeza. Ikiwa kina mama tutakuwa wabaji bora, kwanza tuwe tunamcha Mungu tukifaulu hilo, pili tuwe na afya njema, tatu tufanye kazi tuwe na pesa, tutaifikia jamii. Haleluya. Unaendelea kumwona mgonjwa wako anakuambia sijala, alafu unamwambia Mungu atakusaidia tu mpendo, ataleta juisi huyo Mungu. Akisema sijala si lazima uache tembe la mwili. Sasa kwa sababu tunaongoza kwa kuwafariji kwa maneno yasiyo na matumaini. Sijala. Pendwa, Mungu ni mtenda miujiza. Ataleta. Unashangaa Mungu anafanya miujiza wa kumuua. Ananja. Anakufa. Afanyeje sasa? Kwa hiyo tutaenda huko. Tutatembea huku na kule. Tutaona wajane, yatima. Lakini hawa mayatima tunawahudumiaje kuanzia ndani ya kanisa? Tunawahudumiaje wajane? Wenye shida mbalimbali tunawahudumiaje? Mama lazima ufanye. Jamii ya kwanza ni kanisa. Kila roho kila mama tushindane. Tunasema dirisha hili wawili, dirisha hili watatu. Hilo hilo. Kiangalia huko. Angalia waje nikabeba. Haya mapambo haya. Si ni wa edit. Au ni waache. Haya maua sio yale ya 2005 kweli. Bana kina mama, jamii inaanza wapi? Kanisani. Na nikirudi tena nisiyakute haya maua. Amen. Maua yalikuwa hapo wakati tunasoma Mwanzo Seko. Hadi leo hii sasa hivi kwa kanisani. Hakuna
idara bana. Idara yetu kazi yake ni kutoa zawadi kwa wachungaji wa watu wa makazi. Ndio lengo lao la kwanza. Lengo la pili trip zawadi kwenye maharusi. Ndio la pili. Sasa trip za kwenda kwenye mikutano wanapoimba. Nitatangaza neno la Bwana mpaka nizeeke sana sana. Maneno anaomba wamezeeka akili, wamezeeka viuno, wamezeeka mili. Kila kitu wamezeeka hata kuwaza. Shindwa. Haya sio malengo yetu. Kuifikia jamii. Eti mlinzi naye na umeme maji ushindwe kuweka umeme. Na ulivyo baba umeshiba shingapi? Umeme nao bali atakadisi. Wanaoka kwenye kwaya, twende leo na kwa umeweka umeme humo. Tunasubiri kwenye makambi tukuwapigie hesabu laki. Umeme bajeti ya kanisa mama Jisumo unanichora. Si ndio tangazo limefika hiyo. Mungu awabariki sana bwana. Mimi naona kama niishie hapa basi mzee mapiga. Na siku nyingine tunakatani kuifikia jamii, kina mama tuwasaidie, kina baba na sisi kwa pamoja tuifikie jamii. Angalia wanawake wanaoweza kutaja dhambi kwa jina, imekuwa bidhaa dini. Sasa hivi watu wanafanya mambo ya ovyo ovyo kanisani. Mtoto ukimfia anakunenea mabaya, anatoa matusi mpaka mwisho. Mtoto unamwelekeza, mashemashi wanaogopa watu. Mama kwa kiandua sogea mbele, anazungusha mdomo, shingo, beni, macho, marufu, mdomo linazungushwa, anazungushwa, anamwambia tazama radio pesa. Shemashi anarudi nyuma. Huyo sasa huyo na yeye apelekwe sehemu yake. Usifanye kanisa la namna hiyo. Wewe tu peke yako ubadilike, mimi peke yangu nibadilike. Tusaidiane, tusiharibu kanisa, tuwe walinzi wa kanisa. Kanisa lisivurugwe, kanisa lipendeze. Kama tunavyoonekana hivi, waume zetu wakiwa vizuri, watoto wetu wakiwa vizuri, vijana tuwaelekeze namna ya kuvaa. Wengine wanakuja kwa wamesimamisha, wanatoa